Jamii dumu zaidi jamii yetu. Safi bwana. Lakini bwana Jonas, hivyo sivyo ambavyo nimekuzoea. Mara nyingi nakuta kidogo umechangamka na sura yako huwa inaonyesha nuru ya furaha. Sasa nakukuta tu kwamba leo upo sahihi, labda unaweza ukanielekeza kwa nini unakuwa hivyo? Bwana Lee, ni kweli upo sahihi sana, lakini kitu kinachonifanya nikawa katika hii hali ni vile tu kwamba mtu ambaye ananifanya kuonekana ni mtu kati ya watu hapa kwenye himaya, mtu ambaye ananifanya nipate kula, mtu ambaye ananifanya niheshimike na kila mmoja. Namaanisha mtukufu Sambala. Amepata kidogo changamoto ya kiafya, na hivi ninapoongea na wewe hapa yupo hoi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya niwe mnyonge, kwa sababu bila yeye kwenye hii himaya sitaheshimika, na isitoshe sitakuwa ni mtu kati ya wale watu, na wanahimaya wote hawataona na mimi kama ni mtu wa kawaida, yani watanichukulia tu kawaida kama watu wengine. Sasa si jambo la furaha kabisa hilo. Yaani wewe ndio jambo linalokuhuzunisha ndio hilo. Yaani mimi nilijua kwamba unapokuja kunipatia taarifa kama hii labda ungekuwa una furaha, labda unacheka cheka nini kwa sababu jambo limekuwa ni la furaha. Sasa wewe unaona kinachokuhuzunisha nini? Yaani unaona kabisa mzee Sambala anataka kufa, eti unahuzunika. Mbavu kabisa wewe. Labda mimi nikwambie kitu moja. Kwangu mimi hiyo ni taarifa njema sana. Yaani kiufupi inanifanya nicheke. Pole yako wewe bwana, lakini kwa mimi furaha sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Mzee Sambala anapoumwa kwetu sisi ni furaha sana. Na natumai kwamba kila mwanahimaya hii akipata taarifa hii, yaani atajawa na furaha zaidi ya mimi nilivyopata. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Jambo hili kwangu mimi ni la furaha sana. Na huenda ni kama bahati kupata hiyo taarifa. Kwamba mzee Sambala anaumwa na safi. Hii nimependa. Nimependa. Mr. Lee, kwenye kikapu cha mabaya na mema yapo. Ni kweli ni mbaya, hatukatai, lakini kwangu mimi kuna mema mengi amenifanyia na hajawahi nifanyia ubaya wowote, kwa sababu wengi wamekufa unatambua, na wengi wanateseka sana unatambua, lakini mimi ameniweka kifua mbele, na isitoshe kama unavyojua Lee, unatambua kabisa hata nikipita hapa wanahimaya wote wanajua aliyepita hapa ni mlinzi wa mtukufu Sambala. Kwa hiyo kuna namna ananifanya napitia wakati mgumu, najisikia vibaya, kwa sababu asipokuwepo yeye nitakuwa nadharaulika sana, nitaonekana ni mtu wa kawaida sana, nitachekwa sana, na ndio maana nasikitika, na ndio maana pia napitia wakati mgumu, sababu mimi kwake ni kama mtu mbele za watu. Ni jambo ambalo linanifanya nihuzunike sana. Mtukufu hakustahili kuumwa. Mbavu wewe. Yaani ulianza kunifurahisha vizuri kabisa kwamba mzee Sambala anaumwa, lakini unakuelekea wewe unazidi kama kunipanda kichwani na unaniuzi. Yani kiufupi mimi mzee Sambala namchukia. Unaweza kunielekeza eti kwamba sio eti kwenye kapu la mabaya mema yamo. Mema gani anayofanya mzee Sambala? Unafikiri ni nani ambaye hapendi kuwa na mke? Unafikiri ni nani ambaye hapendi kuwa na familia? Wewe badala labda ufurahi kwamba mzee Sambala anaumwa, eti unaanza kuniambia eti kwamba sijui ni wewe. Ukumbuke wakati wewe unapata heshima, kuna wengine walikuwa wanaumia. Ukumbuke hiyo heshima uliyokuwa unaipata wewe, unaipata kwa ajili ya kuumiza watu wengine. Wewe huhesabu vingapi umepoteza? Huhesabu mangapi umeyapoteza wewe? Huhesabu? Baba zako umeua, familia yako umeua. Ulipo wewe ni mlinzi wa mzee Sambala, lakini bado una vitu vingi ulivyovipoteza. Yaani mimi unanipiga. Nimekuwa nakuelezea mtukufu. Ulikuwa katika matembezi ameanguka. Sikatai kwamba ni mbaya, lakini tambua kwamba ananifanya naonekana kwenye himaya. Naumia sana ujue, naumia. Tambua kwamba pasipokuwa yeye
Mimi sitakuwa mtu mbele za watu. Kukuelezea tu uhalisia wa mtukufu wangu, bado unanipiga. Jonas, kumbe ni mpuzi kabisa wewe. Mimi niliamini kwamba miungu aliyoiomba Bakari utaisifia kwa kuwa imeanza kufanya kazi, lakini wewe unaanza kuongea upuzi wa namna hiyo. Sikutarajia kuongea upumbavu kama huo. Na kuchukia wewe pamoja na mzee Sambala mwenyewe. Nimeanza kuelewa. Huenda labda miungu imeanza kujibu maombi yetu. Sasa napaswa fly. Huyu nave hii. Sambala, oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala, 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 oh Sambala. Jamii idumu zaidi jamii yetu. Mwanangu, umefurahi nini? Wewe nakuta hizo furaha sio za kawaida. Umesikia nini mwanangu? Mama, najua unashangaa kuniona mimi nilikuwa na furaha. Mama, mimi nisikufiche. Kuna habari njema mimi nimeipata kuhusu mzee Sambala. Sijataka kuiamini sana, lakini kwa sababu ninajua kila mwana himaya hii anamchukia, najua itakuwa ni sahihi. Nimepata taarifa kwamba mzee Sambala anaumwa. Ni jambo ambalo limenifurahisha mno. Yaani kiuhalisia nimependa. Ndio maana nakuta mimi nina furaha. Kwa sababu kila siku mimi nilikuwa ni maombi yangu hayo kwamba labda afe, azikwe, apotee kabisa. Leo napata taarifa njema kama hizi. Kwa nini mama nisifurahi? Mimi ni nani nisifurahie taarifa hizi? Mama, inanipa raha sana. Inanipa raha tena raha sana. Na ikiwezekana tuzidi kumfanyia maombi mazito ili angalau mzee Sambala afe kabisa. Asiendelee kuumwa tu bwana, afe. Mwanangu, umeota njozi? Umesikia kwa nani? Kuna mwanaimaya mmoja ambaye ameniletea hiyo taarifa kwamba mzee Sambala mpaka sasa hivi yupo hoi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuishi na mzee Sambala, kuisha mzee Sambala, kuisha mzee Sambala, kuisha mzee Sambala. Sawa mama, ni habari njema, bila shaka najua na umefurahi. Mwanangu, nikupongeze. Nataka kila mwanajamii hizi taarifa anazipata kwa wakati. Sawa mama, mimi naomba nisipoteze muda, kwa sababu hii fulani nilionayo natamani kila mwanaimaya ajue hii taarifa kwamba kumbe mzee Sambala adui yetu anakaribia kukwisha na habari, anakaribia kukufa. Yaani wewe mama, wewe nisiongee mengi kwa sababu najua nitaongea mengi zaidi. Kwa fulani nilionayo naweza nikazidisha hata kipimo. Naomba tu ni kuage mama, nikutakia wakati mwema, na mimi niende nikawaambie habari hizi wanaimaya wote kabisa. Ikibidi wapige na ngoma ili maombi yafanyike kwa juhudi, kwa kazi ile aliyokuwa anaifanya kila mwanakijiji, ili apate kujua kwamba huko hali tete sana. Idumu zaidi jamii yetu. Jamii. Idumu zaidi jamii yetu. Afadhali nimekukuta ndugu yangu. Unajua hapa nilipo nina furaha ambayo yani haielezeki. Kuna taarifa ambazo nimezipata zinazomhusu mzee Sambala. Nikawa ninatafuta kila mwanajamii angalau nimuone. Sasa ikiwa kama kukutana na kila mwanajamii ninakutana naye kiwepesi namna hii, inaleta faraja zaidi. Sasa taarifa zenyewe najua hata wewe ukizipokea utazifurahia zaidi. Kuna habari kwamba mzee Sambala yupo hoi sana, yaani kiufupi yupo hoi. Kwa hiyo ni jambo ambalo natamani kila mwanajamii
ajue kwamba sasa hivi mbaya wetu anaelekea kufa kabisa, kwa sababu anaumwa sana. Mzee Sambala huyu anaumwa? Yaani mzee Sambala nikikumbuka vitu ambavyo anatufanyia, afu leo unakuja kuniambia kwamba anaumwa. Tunaishi kama wanyama, kwa kulala hakupo, ametukataza kuoa. Unajua unanifurahisha sana. Hizi taarifa kama ni za kweli, tufanye juu chini, kila mmoja ajue. Inaweza ikawa hivyo, na binafsi furaha ulionayo na mimi naiona, kwa sababu najua sijui nitumie lugha gani ambayo yaani inaweza kukufanya kwamba uelewe kwamba mimi na furaha sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, jambo hili usililazie damu. Yoyote utakayemuona Mwanaimaya hii, mpe taarifa kwamba kumbe mzee Sambala anaumwa sana, na wakati wote anaweza kafa kwa sababu mwenyewe unatambua kwamba wewe katika hii jamii hakuna tunachoweza kukifanya bila amri ya mzee Sambala. Yani mpaka kupata baadhi ya vitu muhimu, yani kuoa, tunaishi kama wanyama hivi, mavazi hamna, kwa sababu yake mwenyewe mzee Sambala. Lakini nafikiri kwamba akifa mzee Sambala, hata kwenye masuala ya kuoa tunaweza tukaoa bwana. Sikia, sasa hivi mimi mwenyewe naenda kutafuta watu niwaelekeze kabisa, yani tufanye juu chini, tufanye maombi mzee Sambala afe kabisa. Hii nzuri. Sasa kwa sababu hii taarifa bado inanipa nguvu sana, yani nina hamu nayo sana niwapatie watu wengi. Naomba nikuache, alafu niende nikawape taarifa hii na wengine. Jonas, ujue hili tukio la mzee Sambala kuumwa linanifurahisha sana. Babu, mzee Sambala bwana anatukataza mambo mengi sana, na saizi ninachokifanya kila muda ninafanya maombi. Huyu mzee bwana afe tu, yaani ametukataza mambo mengi sana. Yaani hapa kilichobaki ni kila Mwanaimaya afanye maombi, hii sheria ivunjike kabisa. Naumia sana kuhusu mzee Sambala, nikikumbuka venye aliniadhibu yule mzee. Alinichapa sana, yaani alinichapa sana. Yaani mimi mwenyewe najiuliza mzee Sambala sijui yeye anaishieje, sababu yule mzee anatukataza sisi tusiwe na wanawake. Kwa hiyo naamini kabisa yeye mzee Sambala hana mwanamke wowote, kwa sababu kuna wakati huwa anakataza nyinyi walinzi wake msimfuate, na anaondoka peke yake. Hivi ulishai kujiuliza kwamba mzee Sambala anaenda gapi? Bwana Rafa, mimi sasa sitaki kujua chochote, huwa anaenda wapi, huwa anaenda kufanya nini, huwa anaweka nini. Ambacho nimekiandaa saizi katika matembezi yangu, nipo nafikiria kupata mtu mwanamke, nioe, nijenge nyumba yangu, na vitu vingi vingi, kwa sababu najua kabisa sasa hizi sheria zinaelekea ukingoni. Kwa hiyo wala isikutese sana, japo tunatambua bado hajafa, lakini si unajua tena maandalizi, uweze kuvuna usichokipanda bwana. Lazima nipo kwenye mambo yetu haya harakati. Tuachane na vikao vya muda mrefu. Mimi mwenyewe hapa nipo na pepesa ili nipatane na mwanamke hata mmoja wa kumuoa, na mimi nitengeneze familia yangu. Basi ngoja nikuache, usije tukawa na vikao vya muda mrefu kaja tukapata madhara, kwa sababu
unavyojua mzee Sambala bado hajafa. Usije tukaongea hapa yakatukuta ya kutukuta. Kwa hiyo amini kuacha baba. Mwe mizimu mala witwavi ni nzu mwana winyipa kwinza kuolawa mwemu wakutwavu aswe uno mzee tutamakumwanza ipa anza kutumala yani ninze kulumbilizi mwemu wewe waomba hakuna mzee afwe mzee Sambala ipa tutamakumwanza yani anza mala wantu mwe mizimu ninze kulumbilizya indolila vinile sana kwe hamu we waomba unu mzee mpaka abale sibabaso tumagaya sana yani tumagaya sana kwe wazee vitu mizimu mwemu wakumlazi unu mzee kwa tumahalawi sana unu mzee afwe wazee unu mzee Sambala anza kutumala kila mundu atamakumwanza. Kwa hiyo amwe ininzilipa nini sababu avinile asa tutani nguvu zyawala kumuhoma ana walinzi. Kwa hiyo tumakuwa lao amwe we waomba amwe we wakumuhoma amwe mgaomba chochondi shila tumakuwa lao sana unu mzee afwe yani afwe wazee vitu jamii idumu zaidi jamii yetu. Kijana, naona huko mazingira kama haya, alafu ni kama vile unaongea ni kama vile unapiga maombi. Unaweza kuniambia shida nini? Mimi nipo nafanya maombi kwa ajili ya huyu mzee. Najua hizi taarifa utakuwa umezipata. Mzee Sambala anaumwa sana. Kwa hiyo na mimi ninafanya maombi kwa ajili huyu mzee afe kabisa. Sababu sisi hatuna nguvu za kumuua. Ana walinzi. Kwa hiyo wala tufanye maombi hivi tu mpaka afe huyu mzee. Kwa kweli nimefurahi sana. Hizi taarifa kiukweli sina kabisa. Yaani ndo kwanza nazisikia kwako. Kwangu ni taarifa nzuri zaidi. Nafikiri miungu imejibu maombi yangu. Kwangu hizi ni taarifa nzuri zaidi. Nimefurahi sana. Yaani kwangu hizi mimi ni taarifa nzuri. Ndiyo, ni nzuri zaidi.